Okay, mambo vipi? Karibu sana kwenye YouTube channel yako pendwa ya Nyalusi Tutorial. Nilishatoa video namba 1 ya jinsi ya kurestore parachichi lililokuwa limeungua. Na unaweza kuliona ndo hili hapa lilikuwa limeungua. Na ndo shina lake hili hapa. Lakini hii ni video namba 2 baada ya kuonyesha tulilikatakata yale majani yaliyokuwa yameungua, then limefanya wonders, limechipua. Limeongeza vitu vimechipua. You can see, wewe mwenyewe unaweza kaona hii hapa. So parachichi letu limechipua vizuri kabisa. Unaweza kaona limetoa majani. Ili parachichi la budding aina ya has limeshatoa majani vizuri kabisa. Majani yake mengine ni haya hapa. Mara ya kwanza kabla hatujalitengeneza halikuwa namna hii. Lilikuwa limeungua. So kwa sasa liko vizuri, limeanza kujitafuta na kujiletea na kujipatia ukijani wake wenyewe. So usidikatie tamaa parachichi ambalo limeelekea kufa. Unaweza kuona kitu kama hiki hapa. Kwa uhai unaonekana, alafu kwa bahati nzuri kwa pembeni kuna maua yenye matunda. Haya hapa. Unaweza kuona kuna maua hapa yana matunda. Hii inaonyesha kwamba parachichi inaanza kuzaa. Ni dogo tu. Na mwaka huu ni wa 3, lakini kwa kawaida parachichi inazaa baada ya miaka 3. So hivyo yani, mambo fulani hivi amazing sana. Bwana, usisahau kusubscribe bwana, ili uendelee ili usikose video zingine ambazo tunaendelea kuziweka. Sasa kuna trick nyingine nzuri chini ya parachichi, chini hapa inabidi uzungushie majani. Haya majani yatazuia maji, upotevu wa maji. Yaani hili ndio shina la parachichi. Kwa chini tumeweka majani. Haya majani yatazuia upotevu wa maji kirahisi. Maana majani ni mengi kabisa. Tukiyafunua hapa ni mengi yani. Kwa hiyo maji yatakuwa yanatuama humu. Yatakuwa hayapotei kirahisi. So trick zingine kama hizi hapa zinapatikana hapa kwenye Nyalusi Tutorial YouTube channel yako pendwa kabisa. Na unaweza kuona limeshamiri. Beautiful. Okay, tukutane kwenye video ijayo. Bye bye.